Je, ndege ya Air Force One, gari la The Beast na ndege 6 za Boeing zinamlindaje rais wa Marekani? Viongozi wakuu duniani watasafiri hadi India kwa mkutano wa nchi 20 zilizoendelea kiviwanda G20 ambazo ulinzi umeimarishwa. Rais wa Marekani Joe Biden atawasili nchini India kushiriki katika mkutano wa G20 akiandamana na msafara mkubwa wa maafisa wake wa usalama. Unaposikia kuhusu ulinzi unaotolewa kwao, inaweza kuwa kama filamu, lakini ni ukweli. Idara ya huduma ya ujasusi nchini Marekani CIA ina jukumu kubwa katika kumlinda rais. Idara hii iliundwa mnamo mwaka 1865, lakini mnamo mwaka 1901 ilikabidhiwa jukumu la kumlinda rais wa Marekani. Zaidi ya maafisa wa ujasusi 7,000 wanafanya kazi katika idara hiyo, wakiwemo wanawake. Mafunzo kabla ya kujiunga na idara hiyo yanachukuliwa kuwa moja mafunzo magumu zaidi duniani. Lakini maandalizi hufanyika miezi mitatu kabla. Ijapokuwa rais wa Marekani anachukuliwa kama mtu mwenye nguvu zaidi duniani, hawezi kuchukua uamuzi wa usalama wake peke yake. Hiyo ni kazi ya idara ya ujasusi nchini humo, CIA. Hata iwapo rais huyo atataka kubaki peke yake bila ulinzi, maafisa wa idara hiyo hawawezi kutii amri yake. Ikiwa rais wa Marekani ataamua kuitembelea nchi yoyote, idara ya ujasusi huanza kazi yake karibu miezi mitatu kabla ya tarehe iliyopangwa. Rais anatembea katika aina ya ngao ya usalama ambayo ina usalama wa matabaka tofauti. Sio tu yenye nguvu, bali pia ni ghali mno. Marekani imeshuhudia marais wake 4 wakiuawa, ikiwemo Abraham Lincoln aliyeuliwa mwaka 1865, James Garfield mwaka 1881, William McKinley na John F. Kennedy mwaka 1901. Kwa hiyo kwa kawaida Marekani inazingatia sana usalama wa rais wake. Je, usalama huu unajumuisha nini? Kuna mfumo wa usalama katika ngazi 3. Rais ana ngazi 3 za usalama. Ndani ni mawakala wa idara ya ulinzi wa rais, kisha mawakala wa idara ya ujasusi na kisha polisi. Na rais huyo anapoelekea Delhi nchini India, kutakuwa na safu ya usalama ya maafisa wa usalama wa polisi ya Delhi, ambayo itakuwa safu ya usalama ya nje ya 4. Wafanyakazi wa idara ya ujasusi CIA na Ikulu huwasili mapema karibu miezi 2 au mitatu na kuanza kukutana na mashirika ya ulinzi katika nchi ambapo rais huyo anapanga kusafiri. Idara hiyo huamua mahali ambapo rais ataishi. Eneo hilo litachunguzwa kwa kina. Ukaguzi wa historia yake pamoja na historia ya wafanyakazi wa hoteli pia unafanyika. Tuangalie itifaki ya usalama. Kuna mipangilio mingine mingi. Kwa mfano, anga ya nchi hiyo inahitajika kwenye viwanja vya ndege, kwa sababu sio tu ndege ya rais Air Force One inawasili, lakini ndege 6 za Boeing C-17 zinapaa nayo. Pia kuna helikopta inayoruka kati ya ndege hizo. Msafara wa marais pia unajumuisha magari aina limousine, vifaa vya mawasiliano kwa kuzingatia wapi na jinsi gani ya kumtorosha rais iwapo kuna dharura yoyote. Swali linakuja, je, lipi litakuwa eneo salama iwapo kuna shambulio? Idara hiyo ya ujasusi ina jukumu la kuhakikisha kuna hospitali ya kuangazia masuala ya dharura ambayo haitakuwa umbali wa zaidi ya dakika 10 kutoka mahala anapolala rais. Afisa ujasusi huwekwa katika kila hospitali iliyo karibu ili kuwasiliana na madaktari iwapo kuna dharura. Madaktari pia hutayarisha damu iliyosawia na aina ya kikundi cha damu ya rais ili iwapo itahitajika inaweza kupatikana kwa urahisi. Maafisa hukagua kila kituo kwenye njia itakayotumiwa na msafara wa rais kadiri tarehe ya kuwasili kwake inapokaribia. Magari yaliyoegeshwa barabarani karibu na hoteli atakapokaa rais yanaondolewa. Mazoezi pia hufanywa juu ya nini cha kufanya katika hali tofauti za hatari. Swali linabaki, je, mpangilio ukoje katika hoteli? Katika hoteli sio tu ghorofa nzima hutengewa rais kuishi, lakini pia ghorofa ya chini na ya juu huachwa wazi kwa sababu za kiusalama. Chumba kizima hukaguliwa kwa kina ili kuhakikisha kuwa hakuna kamera iliyofichwa au vifaa vya kurekodia. Television na simu ya hoteli huondolewa. Ngao za kuzuia risasi pia zinawekwa kwenye madirisha ya chumba cha rais. Wapishi wa rais huandamana naye na ndio wanaomtayarishia chakula chake.
Katika mapishi, maafisa wa idara ya ujasusi pia huzingatia kwa makini ili kuhakikisha hakuna hatari kwa chakula cha rais. Idara hiyo pia ina jukumu la kuwalinda wanajeshi wanaoandamana na rais kila wakati. Rais ana mkoba wa kurusha kombora la nyuklia la Marekani. Rais anasafiri kwa gari lake aina ya limousine. Gari hili limepewa jina maarufu la The Beast. Gari hili limeundwa na kuwekwa vifaa vya kila aina. Sio tu la kivita na kuzuia risasi, pia lina vifaa vya kinga zaidi na teknolojia kama vile skrini za moshi, mabomu ya machozi, teknolojia ya kuona usiku, ulinzi dhidi ya mashambulizi ya kemikali na virusha guruneti. Madereva wamefunzwa hivi kwamba wanaweza kugeuza gari kuelekea upande mwingine, yani degree 180 wakati wa shambulio. Kwa mfano, wakati Obama aliposafiri India mnamo 2015, aliitembelea India kama mgeni wa heshima wakati wa kusherehekea siku ya Jamhuri. Kulingana na mila za Wahindi, alitakiwa kuandamana na rais wa India kwenye ukumbi huo, lakini alifika mahali hapo kwa gari lake la kumlinda The Beast. Lakini itifaki ya usalama pia ilikiukwa siku hiyo. Kulingana na miongozo ya idara ya CIA, rais hawezi kukaa katika eneo la wazi kwa zaidi ya dakika 45. Rais Obama alikaa mahali hapo kwa saa 2. Taarifa hii yote sio siri. Baadhi ya watu ambao wamehudumu katika idara hiyo wameandika kwenye vitabu. Mfano ni Joseph Petro, ameandika kwenye kitabu alikuwa wakala maalum katika idara ya ujasusi kwa miaka 23. Kando na yeye, Ronald Kessler aliwahoji zaidi ya maafisa 100 wa Secret Service na kuandika kitabu kiitwacho In the President Secret Service. Na hii ni kwamba kwa Marekani mambo yao yako wazi, lakini kwa bara la Afrika bado mambo ni magumu. Kila mara rais wa Marekani anapotembelea mahali fulani, maelfu ya watu huhudhuria. Itaendelea. Shukrani kwa wababe wa kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.